Maisha ya Rais William Ruto kama vile yanazidi kuwa magumu zaidi kadri siku zinavyosonga. Ikumbuke kwamba hapo siku ya kesho William Ruto ameweza kualika vijana wa Gen Z kwenye mkutano kuanzia mida ya saa 8 hadi mida ya saa 11 jioni ili kuzungumzia masuala ambayo wamekuwa kizungumzia katika maandamano ambayo wamekuwa wakiandamana kwa takriban juma mbili ambazo zimepita. Lakini ni kama vile kwenye hili William Ruto amefeli tena, kwa sababu vijana wengi mitandaoni wameweza kukuja kwa pamoja na kusema kwamba watakuwa wana reject mkutano huo. Wengi wana madai kwamba Ruto ana mazoea ya kuja kuongea, anasema atafanya kitu lakini mwisho wa siku ahadi zake huwa hazitimii. Wanasema kwamba Ruto ameweza kuahidi taifa la Kenya mambo mengi sana, lakini ukiangalia utenda kazi ama accomplish ya ahadi zake unapata kwamba ni percentage ndogo zaidi ambazo huwa zinatimizwa. Na hivyo vijana wa Gen Z wameweza kusema kwamba hawana muda wa kupoteza kamwe katika mikutano ambayo haitakuwa na manufaa. Kumbuke kwamba wakiongozwa na Gabriel Oguda wameweza kusema kwamba watasusia mikutano hizo zote na hakuna mkutano yoyote ambayo wanaenda kujadili na William Ruto. Na hivyo wamesema kwamba wakati mkutano wa Ruto utakuwa unaendelea, vivyo hivyo watakuwa wanaendelea na mkutano wao katika upande mwingine ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuweka mambo fulani sawa. Na hivyo kama vile mkutano wa Ruto utapata pigo kubwa zaidi, kwa sababu hata online polls ambazo zinafanywa sasa hivi unapata kwamba vijana wengi wanaweza kupigia upato mkutano mbadala ambao utakuwa unaendelea, na wengi wameweza kuweka ishara kwamba hawatakuwa wanaingia katika mkutano wa Ruto. Je, Ruto ataweza kucancel mkutano huko sababu ya ukosefu wa vijana? Ebu tungoje, kwa sababu muda utasema zaidi kuliko tunavyosema sie. Ikumbuke kwamba ni hapo siku ya kesho na ni katika Express. Na hivyo tutakuwa tunafuatilia yote na matukio yote ambayo William Ruto atakuwa anatoa kupitia Space ya X. Bila shaka utakuwa unapata ujio wote kwenye channel hii. Unachohitaji ni kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Au sio?